Liverpool wakiwatoa Barcelona kwenye Champions League ya mwaka huu, mimi na hamia Yanga. Kuna kitu kinaniudhi duniani kama Yanga, basi naenda kuhamia bure, naenda kufanya kazi kwa kujitolea na hela nitachanga mwenyewe. Haji, nitakuvalisha jezi mimi mwenyewe ujue. Yaani mimi tena nitavaa hadharani Liverpool mkiwatoa Barcelona. Asante. Wewe chezeni ni Barcelona. Liverpool wakiwatoa Barcelona kwenye Champions League ya mwaka huu, mimi na hamia Yanga. Kuna kitu kinaniudhi duniani kama Yanga, basi naenda kuhamia bure, naenda kufanya kazi kwa kujitolea na hela nitachanga mwenyewe. Haji, nitakuvalisha jezi mimi mwenyewe ujue. Yaani mimi tena nitavaa hadharani Liverpool mkiwatoa Barcelona. Asante. Wewe chezeni ni Barcelona.